hatua za kuanzisha NGO nchini Tanzania. Video hii imetayarishwa na CBTO na mwanachama wake Zatu Alangeti. Hatua ya kwanza, unatakiwa kuelewa tatizo gani unataka kutatua katika jamii. La pili, unatakiwa kuelewa chanzo cha tatizo hilo. Unatakiwa kuuliza wataalamu na watu wengine walioathirika na tatizo hilo ili uelewe tatizo zaidi kama sio mtaalamu. Na unatakiwa kuelewa katika jamii ni watu gani wanaoathirika zaidi na hilo tatizo ambalo tatua. Lingine ni kwamba unataka kuelewa mambo mengine yanayochangia tatizo hilo katika jamii husika. Unataka kuelewa kwamba ni jinsi gani tatizo hilo linaunganika au linaathiri mambo mengine. Kwa mfano, mtoto asiyokula vizuri aweze akasoma vizuri. Kwa hiyo kuna muungano katika kula vizuri na kusoma vizuri. Hatua ya pili, unatakiwa kujua ni watu gani au mashirika gani mengine anayofanya kazi unataka kutatua au wanaoshughulika na tatizo la kutatua. Lingine, unatakiwa kuelewa kwamba ni mambo gani ambayo shirika hilo ambalo linatatua tatizo hilo alifanyi vizuri. Angalia kama kuna uwezekano wa kufanya ushirikiano na shirika hilo. Kama hakuna, angalia ni mapengo gani, mapungufu gani ambayo yapo katika ushirikaji wa shughuli na hiyo shirika ambalo linashughulika hiyo swala hilo. Hatua ya tatu, andaa mpango kakati wako, zingatia na kuelewa wapi utapata rasilimali. Usitegemee rasilimali tukaanza na kuandika maandiko ya ruzuku au grant proposals, kwa sababu kupata fedha katika maandiko haya ni gumu sana. Hata wataalamu wa maandiko mara nyingi wanashindwa kupata hizi pesa. Kwa hiyo tafuta mbinu mbadala za kutafuta hii pesa, na unaweza kusaidiwa, kuna maandishi mengi na nyenzo nyingi za namna ya kutafuta rasilimali. Moja hapo limeandikwa na CBTO ambayo inaitwa Resource Mobilization, utushaji mfuko wa mashirika ya serikali. Hatua ya nne, tafuta watu katika 10 na 12 ambao wanakuunga mkono swala lako. Kaeni na kujadili jina la shirika. La pili, aina ya wanachama, mchango wa ada ya kujiunga na shirika hilo, aina ya shirika. Kwa Tanzania, aina ya shirika mara nyingi ni NGO zinazosajiliwa katika sheria namba 24 ya mwaka 2002 kama ilivyo fanyia marekebisho mwaka 2005 na mwaka 2019. Andikeni mkutasari wa kikao. Chagueni viongozi ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Hatua ya tano, kuandika katiba ya shirika. Ingawa kupo mfano ambao umetolewa na serikali, ni vyema ukatafuta maarifa na mtu kutoka kwa mtu ambao amejua kuendesha mashirika ya serikali ili awasaidie kuandika njozi au dira, kwa Kiingereza vision, au utume au mission na malengo, kwani wanasheria wengi wanashindwa kuandika mambo haya. Hatua ya tano, klasa ya pili, mkikubaliana juu ya katiba, pelekeni katiba hiyo katika serikali za mitaa, ambapo ofisa wa serikali za mitaa kwenye sehemu ambao hilo shirika litakuwepo atawapa barua ya uthibitisho au utambulisho. Mpeleke kwenye serikali ya ofisi ya kata, ambapo utapewa barua ya kupeleka katika ofisa wa maendeleo katika ngazi ya wilaya. Afisa wa maendeleo ngazi ya wilaya atawapa barua ambayo mtapeleka kwa afisa maendeleo ngazi ya mkoa. Muzingatie kwamba unapopeleka hii barua ya maombi kwa wilaya na mkoa, unatakiwa kuambatanisha nakala mbili ya CV ya viongozi, ya katiba na picha zao. Baada ya kupitishwa na afisa maendeleo wa mkoa, mnatakiwa kujaza fomu iliyopo katika tovuti ya wizara husika na NGO, ambapo mtajaza fomu ambayo ina maelezo ya katiba, maelezo ya viongozi, mnajaza CV, mnaambatanisha CV zao na mnaambatanisha pamoja na barua mliopata kutoka afisa maendeleo ya mkoa.
Kama mna matatizo au mnataka msaada zaidi, mnaweza kuwasiliana na taasisi ya Capacity Building Tanzania Organization kwenye tovuti ya www.cbto.co.tz au simu namba 0734417917 na barua pepe cbtongo@yahoo.com na YouTube cbtongo. Asanteni.